nyingi nimekuwa nikienda makumbusho ya taifa katika matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika pale. Lakini hata siku moja sikufikiria kwamba makumbusho ya taifa ni zaidi ya vile tunavyoona kwa nje. Basi siku chache zilizopita nilifunga safari na kuamua kwenda kujifunza zaidi. Nyumba hii ya makumbusho ya taifa ilifunguliwa mwaka 1940 na makumbusho haya yamekuwa ni sehemu ya kisayansi, kielimu na kihistoria. Katika nyumba hii ya makumbusho, kuna vitu mbalimbali vilivyohifadhiwa ikiwemo michoro ya mapangoni, nyayo za watu wa kale, historia ya mabadiliko ya mwanadamu, sanaa na mambo mengine mengi ya kihistoria kama vile biashara ya utumwa. Unapotembelea makumbusho haya ya taifa, utaona aina mbalimbali za wadudu, vikiwemo vipepeo, dingidingi, ambazo bado zinaendelea kufanyiwa uchunguzi na wataalamu mbalimbali. Pia kuna makumbusho ya wahanga wa mabomu yaliyolipuliwa katika ubalozi wa Marekani mwaka 1998. Makumbusho ya taifa pia kumehifadhiwa magari yaliyotumiwa na viongozi mbalimbali mara tu baada ya uhuru. Utaweza kuona gari la hayati baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambalo amelitumia hadi umauti ulipomfika. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Kuna vitu vingi sana unaweza kujifunza unapotembelea makumbusho ya taifa, kama vile historia ya utumwa mpaka harakati za uhuru kwa gharama ya shilingi 1500 ya Kitanzania. Kujifunza hakuna mwisho. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama unapenda kujifunza zaidi na kuifahamu Tanzania yetu, basi usisite kusubscribe. Kwa heri, mpaka wakati mwingine.